Jua hawa watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country, are the ones that have been recruited by the cartels, by the crooks, by the saboteurs, so that they can continue to benefit to the disadvantage of the people of Kenya. And we want to tell them, shame on them. Ama namna gani jameni? Wewe ni kiongozi wa aina gani unaenda kuungana na wakora na wezi? Ati kusabotage maendeleo ya Kenya. Wewe hata uvai kuongoza hata zizi la ngombe. Bure kabisa. Tumekubaliana tuanzoya? Tuendelee na maendeleo. Na mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wenu wote. Siasa tumemaliza? Ama namna gani? Ama kuna kitu mlibagisha mnataka kuchaguana? Sikiti yote mlichagua? Si MCA mlichagua? Ya mbunge? Na ya senator? Ya women rep? Na governor? Na rais? Sasa hiko uchaguzi gani tena tunapigania hapa? Si tufanya maendeleo? Ama mnasemaje watu wa Trans Nzoia? Tumekubaliana? Trans Nzoia tumekubaliana? So, tupange kazi, mimi siendi, nitarudi hapa baada ya miezi miwili mitatu, nikujie hiyo maendeleo ingine ambayo imesalia, na mimi nataka niwahakikishie wakora na matapeli na wafisadi, mambo yao ni matatu. Simple. Ama, ama ni aje? Eh? Either wahame Kenya, ama tuwapeleke jela, ama? Ha!